Ni kukula tu. Ni kukula tu. Sheria ikija ile mbaya, yes. Kufukuza kachagua, yes. Mambo ya andani, yes. Yeah, hawa wajui, no. Wani walifunzwa wa Kiingereza wakaambiwa no si jina. Nakaambiwa ni yes tu kila mahali, yes, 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 yes. Tumekataa na hiyo upuzi yao hata wao. Twende 27 tukutana na wao kwa uwanja. Watueleze kama tuliwatuma kutetea wananchi ama ni kutetea matumbo yao. Ya pili, kuna mambo yale mabaya yanafanyika kwa hii serikali ambayo tunapinga. Na nataka kuona kama mnapinga pamoja nami. Mnapinga hii uharibifu wa elimu. Mnakataa na hii gharama imeenda juu ya elimu. Wangapi wanaambia Sakaya ashukishe gharama ya elimu? Awache kuchukua pesa ya elimu ya wananchi wa Kenya, watoto waweze kusoma. Wangapi wanaambia Sakaya ashukishe gharama ya elimu? Wangapi wanasema ashukishe gharama ya maisha? Wangapi wanasema gharama ya maisha ichukishwe? Awaze kutuambia kila wakati sijui deni, deni, deni na pesa yote wanapewa. Hakuna ile inaenda kulipa deni, ni uporaji tu. Wako katika top gear ya uporaji. Wangapi wanasema mambo ya kuharibu afya, ile institution zilitengenezwa za kusaidia Wakenya kwa afya, wawache kuharibu na kupatia watu wanaitwa sivi nani, anaitwa nani, andani. Wangapi wanasema tunapinga hiyo? Wangapi wanapinga hiyo mambo ya kupatia rasilimali ya Wakenya kwa watu wanaitwa andani? Na tunajua yule amejificha chini ya andani sivi nani? Ni nani? Ni nani amejificha kwa andani? Sivi yeye? Awachane na airport yetu. Ilijengwa na Maumau, ikalengwa na Kenyatta, Moi akaongeza, Kibaki akaongeza, yeye ndiye anakuja kuuza. Sasa wako na sheria wamepeleka huko, atuanjiongezee miaka mbili bila wananchi kupiga kura. Hiyo tunasema la. La hasha, tumekataa hiyo. Lazima murundi hapa wananchi waseme wanapigia kura ama watoe nyinyi. Kenya ni nchi ya demokrasia. Na mwananchi ni wako na nguvu ya kusema uongezewe ama usiongezewe. Wacha kujiongezea wewe mwenyewe. Na hakuna sheria ama katiba ya Kenya itabadilishwa bila referendum. Lazima ulete sheria hapa Kenya wenyewe tuseme. Wananchi wenyewe waseme. Ama namna gani?